3 and a half years ago, Professor Magoa, when he was appointed the Cabinet Secretary Education, he picked a young man who was then teaching, who was a lecturer in the University of Nairobi, the Faculty of Law. Ni sauti moja kwa moja kutoka kwa waziri wa Wizara ya Elimu Cecil Machogu, mtazamaji wetu ambaye ameweza kutoa tangazo na taarifa siku chache tu baada ya mtihani wa KCPE kuweza kutamatika, huku wa KCSE ukiweza kutarajiwa kuanza mnamo wiki ijayo. Sasa hivi ameweza kutoa ratiba ni siku gani kuhusiana na kutolewa na kutangazwa kwa mtihani wa KCPE. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu nikufahamishe yaliyojiri. Waziri wa Wizara ya Elimu, mtazamaji wetu Cecil Machogu, ameweza kutangaza na kutoa taarifa kuhusiana na kukamilika na kutangazwa kwa mtihani wa KCPE, ambapo sasa hivi akizungumza moja kwa moja kutoka eneo la mtihani wa SAPA jijini Nairobi, ameweza kudhibitisha kuanzishwa kirasmi kusahihishwa kwa mtihani wa KCPE, huku akisema ya kwamba shughuli hiyo imeweza kuanza kirasmi na huenda matokeo ya mtihani huo wa KCPE kutangazwa mnamo kuanzia wiki ijayo, punde tu mtihani huo utakapokamilika kusahihishwa. Zaidi ya yote, ameweza kuhakikishia wanafunzi na wazazi wote ya kwamba wawe watulifu na waweze kuwa na subira, hivyo basi wawe na hisia chanya ya kwamba mtihani wao utaweza kutoka kwa njia ipasavyo bila kuwa na utata wowote. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.